Hapana, haiwezekani. Nisamee mwanangu, sikutaka iwe hivyo. Hakika huu ni msitu wa Kabuli, hakika huu ni msitu wa Kabuli, hakika huu ni... Wewe unataka nini tena? Jena, sijakamilisha kazi yangu na leo hautoki salama kwenye mkono wangu. Leo sikuacha salama kwenye mkono wangu. Chochote utakachohitaji utakipata ikiwa utatamka katika hii bangili. Utakipata kwa wakati kabisa. Hakika huu ni msitu wa Kabuli, hakika huu ni msitu wa Kabuli, hakika huu ni msitu wa Kabuli. Mama! Nisamehe mwanangu. Acha. We. Acha. Acha. Gena. Acha. Hakika huu ni msitu wa Kabuli, hakika huu ni msitu wa Kabuli, hakika huu ni msitu wa Kabuli. Nimejionea Kena naye akaota ndoto, alizani ndoto ya uongo, kumbe ni mwanzo wa changamoto, majuto anajionea. Umenipa maumivu zaidi jela la kisu, umefanya nione mapenzi kwangu adhabu.
nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali pia nipunguzie adhabu, kumbe hii dunia. Mageme, naomba unisamehe. Tausi, tangu nimejua ukweli unaoendelea kati yako wewe na Papara, hii imeniuma sana na sihitaji uhusiano tena na wewe. Na kila ninapoisikia sauti yako moyo wangu unaniuma. Ni heri nibaki peke yangu, bila mpenzi, bila rafiki. Mageme, sikuhitaji tena katika maisha yangu. Umenipa maumivu zaidi jela la kisu, umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. tulia, usilie. Uko nyumbani sasa. Yaani mwingine libaki kidogo tu, leo ningekuwa nimekufa. Ni Mungu tu mpaka muda huu niko hai. Mungu leo nikuta miaka 9. Oh. Mungu yupo. Kama nikuokoa na kifo huko, na sasa upo nyumbani, nishukuru yeye. Kusikia. Pole sana. Yaani kila ninapowaza sielewi kosa langu ni lipi mpaka Mageme kunikataa. Au kosa langu kubwa ni kukaa karibu na Papara sehemu ya mafichoni. Maisha hayarudi nyuma. Cha kufanya, tafuta njia sahihi itakayokufanya wewe upate furaha upya. Kwa ninavyomwona Mageme kwa sasa hakupendi kabisa. Lakini nilikuwa namaanisha sio kwa ubaya. Kwa sasa hivi mambo hayajakuendea vizuri. Mwanaume anayekupenda ukimwomba tu msamaha anaweza akakuelewa.
Papala atakuwa anakupenda sana. Tausi, chagua mwanaume sahihi ambaye anaweza akakupatia furaha na ukiomba msamaha akakusamehe kwa haraka sana. Lakini kwa ninavyomwona Mageme, kilichobaki wewe ni maamuzi yako wewe kuchagua kuendelea kumwomba msamaha Mageme au kurudiana na Papala. Juu yako wewe. Tuendelee kukata mifagio ili tuwahi nyumbani. Mganga, mbona unashtua sana hivyo? Utaniua kwa pressure. Heli ningekuwa mimi, lakini sio hicho kiumbe kinachoendelea kuleta madhara huko mtaani. Mtaani kumechafuka, hakueleweki kabisa, na kijiji cha Mbozi kwa sasa kiko kwenye matatizo. Yule kiumbe ameshaanza kudhuru watu. Inahitajika tupate damu kwa haraka sana. Toka mwanzo tunahangaikia hili swali na haitaki tukate tamaa. Sina mbele wala nyuma, yaani sina chaguo lingine. Binafsi nimekata tamaa sana. Hakika huu ni msitu wa Kabuli, hakika huu ni msitu wa Kabuli, hakika huu ni msitu wa Kabuli. Nimejionea Kena naye akaota ndoto, alizani ndoto ya uongo, kumbe ni mwanzo wa changamoto, majuto anajionea. Ulizani utanishinda, si ndio? Au wewe unadhani utanikimbia mpaka lini? Yaani wewe Kindimu, siku ile nakueleza hali halisi kuhusu Magambo na Dodo na mimi, siku hiyo hiyo kumbe unanichola bwana, unanipeleka kwenye mtego wa Magambo. Kweli wewe Kindimu wewe? Hivi dhamira yako ilikuwa ni nini wewe? Dhamira yako ilikuwa ni nini? Kwa uko lazi mimi nikauawe, si ndio? Ndio furaha yako? Sasa umechoka? Wewe ndiye uliokuja kwangu kuomba msaada, leo unaniambia umechoka. Kwa maana hiyo unataka kuniambia, kumbuka toka mwanzo wewe ndiye uliokuja kuniomba mimi tukitengeneze hicho kiumbe, na nilikupa masharti mengi sana kwamba uyazingatie hayo. Yule mtoto hakikisheni mnamlinda, lakini mmefanya uzembe ninyi. Leo unaniambia umechoka. Hii kazi tutaikamilisha kwa pamoja, na usipokaa makini itakuletea madhara mwenyewe. Magambo mimi nianzeje haya mambo? Si bora ningebaki bila mtoto. Angalia sasa, siku zangu zinahesabika. nimeanza kupata majibu kuwa wewe ni chanzo cha matatizo yangu yote. Maana hata kule msituni wewe ndio ulinifuata nyumbani, ukaja ukanichukua nyumbani ukanipeleka msituni. Maana hata kule polini wewe ndio uliniita karibu na ile kaburi. Kindimu,
Sasa nisikilize kwa makini wewe. Kuanzia leo sitaki urafiki na wewe tena, nisikuone ukirudi pale nyumbani, hata mguu wako sitaki kuona pale kwetu, maana nitakachokuja kukufanya hautaamini. Rafiki msaliti wewe, muone kule. Umenipa maumivu zaidi chelala kisu, umefanya nione mapenzi kwangu adhabu. Nacheka nje la ndani, moyo unapata tabu. Kama utojali dia natoka kwa haka ingaka utongiane loko bulaga hahainete kale hana limela ingaka utongiane. Sikuogopi, toka mbele yangu, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Toka, pije nipite.